Nani kutuma bila maafa? Anko. Kuja hapa. Anko ndio kuniambia nini? Anko anashinda serikali? Eh? Yeah? Nani ametuma? Nani ametuma mtoto nje bila mask? Eh? Yeah? Fungua mlango tupatane. Kuja nje tupatane. Nyinyi ni kina nani? Ala? Serikali inasema watu waende nje kwa duka na mask. Kwa matatu na mask. Who are you? Toka nje tupatane. Ala? Nimesema mtoke nje tupatane. Kwa nini ni nani? Hii vitu watu unaambiwa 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 na usiki. Eh? Taki nani? Umesema hapa ndio kwenu? Ujapotea? Eh? Lakini nini hii mask? Hii vitu ni mbaya. Hizi tuna bleach watu. Ndio nilikuwa nasema aje. Hii mask hata si lazima. Mtoto very handsome boy, ona. Afai kuwa na mask, ina marivu. Hata hapa kwenu, sioni haja ya mask. Nyinyi, mask? No. Hata yangu niwe.